Ladies and gentlemen, all the way from Nairobi, Kenya, put your hands together for my co-host for tonight, BenaWaMalines. If you think this song about your girl, then it is. Kuja hapa na hizo bangi zako hapa pia wewe. Kuja hapa na heshima bana. Hapa kuna wadosi hapa. Za jibu umezao sindo tulikunga ndi pale usango. Tukaku andi tukakundia nota. Nikakuanza niza na ulazo zo plani zo mepangete. Umepangete. Ati nyota yangu ilitoka wapi? Acha tusiende deep. Okay? Tujienda ndipo. Na ukitaka tuende ipo tutaenda. Tuone ni watambaki. Unanipropo kwae? No baa mazi. Kama zima ina ndumu, ndumu tuwe. Ienda na irundi. Mimi hata nakuheshimu sana sasa. Andi ni kwa mndongo ipi? Unilize back dog ye? Unaona ile kitu nilikuwa nakwambia wakamba wakikasirika. Huyo amejam sasa. Ani zinja. Ni menjam. Yona zita picha. Okay? Naibondo mmesoya mbaithe kwa public ati yo, nda picha ni menjam. Nizi pichi buildings, okay? Plindo mopex pleasant, okay? Like police dance. Njaku na pile mbedi chalwa meni. Uyu, we unaezana na beti chalwa hata tukakupea? Isu si mi kwezana, isu niye kwezana. Ziwacha njimbonge niluza kama onja nionaka. Njua, unanjua inakuwa step one, step two, so yo one is a kilo, okay? Sazi nila za kupungia kwa kenji. Unaona bila mulikuwa mna aunt, kana sikuwa nandongi. So mkianza, mulikuwa mna kimbisa sungula. So ndongi kizika sungula, sa inangeuka. So mna kimbisa ndongi iachilia. Sungula. Niza sika. So na kimbisa ndongi iachili. Sinanjua ndi huko hapo. Ziatia undai. So, chalo, ajanzi yongena ya ndio wani support kwa gari. Mi andi sindai a lot. Sangu ni mbeti, mbeti issues. Sangu ni mbeti issues. Chipukeezy Show.